Mimi naitwa Charles. Na sijai kuja kanisa, is my first time to be in the church. So mimi ni mvutaji bangi tena sana. Marafiki zangu kwenye tarudi pia wabadilike. So my testimony go like this. So ilikuwa hata iko kwa simu, is just a so nilikuwa nimeketi tu kwa nyumba kwa shughuli. So I really wanted to stop this habit but nilishindwa. So nilikuwa napata conflict with my family and everybody wamejaribu. So na remember on 19th ilikuwa ni Wednesday, right? Ilikuwa 19, nimeketi kwa nyumba na shida nifanye nini kwa internet. So nikaona come across your nini Prophet Alan Jomba ana deliver msichana mwingine hapa hivi, nikaona acha nione. Nikaangalia nikashindwa, is this real? Sasa pia mwacha nijaribu, kama nitaacha kuvuta bangi leo najua hii ni kweli. This. All right, ukiangalia conversation, it's really 19. If you can see that 19. Okay, that 19. So that the day he come to me a text. He come and say what I'm going through. And now I sent him this. This is me. On apo ni joint yangu ya kufuta ndomo. Nikatuma, mimi nimeketi tu. Nikasikia, no, I'm not right. Na kitu kwa kichwa wangu yedi kuwa. Nasema sawa, wacha time ifike, I join my hood. So, Johnny, siku feel anything. Nikakaa sober for the first day. Thank God. Jesus. Second day, nikaona bana. Wacha nione. Kama labda maybe, I don't know, maybe ni mood. Second day, the same thing happened. Siku join wale my friends. Siku enda kwa ule my bedla ule, anajua. Because niko na door, anajua tu utakamu. Hata anajua tu, hey Charles, utakuja, kuna nini, namambia tu na desktop yangu minakamu. So, the second day, enda hivyo. Nika call sister, nikamwambia, kuna kitira nifanyikia, nataka ujaribu, upigia mtumishi wa Mungu, nikapatia na namba. Akajamu na mimi, akaniambia, hey, umeazizo story zako tena. Nikamwambia pana, mimi sijui lakini wewe. Akaniambia, what she told me, you can trust on yourself, you can pray on your own. If you want to leave anything, you can do it, just believe on yourself. Nikamwambia, no. Mimi nikamwambia, mimi mwenyewe najijua. This one, siwezi juu nimejaribu for many times. Na nikijaribu kuondoa, it's come with anger. Na kuwa na spirit of anger, na kasirika sana. Everything around me na nipo. So mi nikaona wacha nikitulize na my habit. So nikismoke, I feel good. Hata kuweza kuongea, I can do anything for you. But kama sija smoke, I'm a different person. So nikasema no, the third day, the fourth day, the fifth day, no, the fourth day, yeah. So that yesterday, Saturday, nikasema no, ebu nionye mtu wa macho. Yo siku toka, sijawahi vaa hizi nguo na these shoes, I don't put on official. Nikaenda closet, naona jeans, na raha, nikaona pana, no, I cannot wear this.
hii nguo nikapata somewhere. Hii nguo ya I wear it on 2018 kwa matanga ya mamangu. So kwa matanga ya mamangu hii ndio nguo tulifa. Na siku ipenda na sisi zangu ndio alikamu na hii design. Because you know sasa tu kupenda mimi na brada yangu. So it's the second day from 2018 to 2020 nikaona kumbe bado inanitoshea. It's the only official niko nayo. Acha nibai. So nilianza kujitarisha kutokea sa sita. So what happened? Sasa yo that Saturday nililimo usingizi the whole night. Sikulala. Nilikuwa tu kwa bed hivi. So nikajiuliza kama nile mfike bangi ndio nipate usingizi niamke. Nikasema hapana. Wacha tu nikae hivyo, kama nitakaa hivyo nitaenda tu nikwa machole whatever. Kuamka. No. Friday. Friday ndio sikulala. Sasa Saturday ndio nilikuwa najua. Saturday is between Saturday and Friday sikuwa nalala. Mpango ilikuwa ni sasa nikikuja on Sunday ni pitisho na usingizi because mimi na kapeke yangu. So hakuna mtu angeniamsha. Na nilitafuta bangi niamka mapema sana kusikiza some of the music. But that day sikulala. The whole night niko tu macho. So nikajiuliza, "Hai, tena ni shida gani?" Ikichelewa kwa tunaishi utawala. Sita make na sijui Kangeni, is the first time nakuja Kangeni. So nitafanyaje? Nikajiambia okay, Sunday usingizi kafika vizuri. Na nikajua hiyo usingizi itanipitisha na huko ikipita past some days I manage. By grace of God nililala vizuri na nikamka on time. By 5 nikamka. Sasa ndio maana niko hapa.